بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد tuko katika kuielezea hadithi inaoeleza nguzo za Uislamu. Tulieleza hadithi na tukaeleza nguzo ya kwanza katika nguzo za Kiislamu kwa kuwa ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Kilma cha la ilaha illallah ni kilma ambacho kwamba kina siri kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia afdhalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah Mwenyezi Mungu aisema atuambia katika hadithi kudsi la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allah ni ngao yangu, ni ngome yangu, na mwenye kuingia katika ngome kama hii yangu mimi amina min adhabi, huaminika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siri ya la ilaha illa Allah, hizi ni harufu. Hakuna katika harufu hata moja za la ilaha illa Allah harufu yenye kitono. Ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaji kitu cha zaidi. Vitono havikuwekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wasallam. Vitono viliwekwa na Hajjaj bin Yusuf. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka hivi vitono visiwekwe katika herufu zitakao kutumika katika jina ambalo kwamba yeye la husika na kumtakasa yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni kuonesha kwamba harufu yenye kitono haiwezi kujulikana mpaka kwa kile kitono. Lakini kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu qaimun bi dhatihi ta'ala, amesimama kwa dhati yake, la yahtaju ila makanin wala ila zamanin, haitaji sehemu wala haitaji zama, basi hata zile herufu za kumuelezea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazihitaji kitono za kubainisha kwamba hili ni harufu fulani. Ikiondoka kitono huwezi kuifahamu kama hili ni harufu fulani. Yatakiwa mu'min asitinde, yani asiwache kulisema neno la la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliwaambia masahaba jadidu imanakum, fanyeni upia, fanyeni renew imani zenu. Imani yatakiwa kufanywa upya kama tunavyofanya upya software, kwamba hii ni ya zamani, software mpya itakuwa na nguvu zaidi, itakuwa na mambo mengi zaidi. Kadhalika wewe ile imani yako yatakiwa uifanyie updating na upgrade. Masahaba radhiyallahu anhum walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, vipi tutaijadidisha imani yetu? Akamwambia qulu la ilaha illa Allah, na katika riwaya nyingine akawaambia akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Kwa hiyo yatakiwa Muislamu
asikose japokuwa kwa siku aseme la ilaha illa Allah. Na ndio ukaona tumewekewa kila baada ya swala wasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ambao watu wengine huona ni kitu kipya ukiitaja dhikri kama hili hawaijui. Zamani walikijua walikisikia misikitini, lakini siku hizi imekuwa kutaja Mwenyezi Mungu ni kitu hakifai, ni kitu huitwa bid'a, kitu cha kusangaza, kitu cha kusikitisha, kitu cha kuhuzunisha. Awe Muislamu, utajo wa Mwenyezi Mungu wabadilika ukawa ni bid'a. Hakuna kitu ambacho kwamba kimekuja katika sharia kuwatakiwa sisi tufanye sana kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirati fadhkurullah dhikran kathira. Utajwa Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana. Na leo watoto wa leo wote hawajui dhikri. Sababu sisi alhamdulillah tulikuta watu kila katika mambo yao utasikia wakileta dhikri. Kisomo cha maiti watu wakileta dhikri, tahalili la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Lakini leo watoto wa sasa hakuna wajuao vitu kama hivi. Faida moja ilikipatikana zamani kwa yale mambo walotuwekea wazazi wetu, hata yule ambaye kwamba chuoni alikikimbia lakini alikiwahi kuisikia Qur'ani, ima akenda kwenye jambo lolote. Utakuta wewe wenye miaka 40 au 35 kwenda mbele, watu wakiandika Yasini na yeye ushuka nayo, sababu na hakusoma lakini kwa kuisikia. Kila kenda kwenye maiti watu Yasin wal Qur'an al Hakim, husikia husikia, ingawa hatoisoma kwa kuipa ahkami zake, lakini aweza akaisoma. Lakini leo watu wamekuwa hawaijui na wamekubali kufanywa wasijue Qur'ani, na hawataki kuona hasara waipatayo. Leo watu hawajui nyiradi za baada ya swala ni nyiradi gani. Wamehimizwa wao kwa kuambiwa faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, lakini Mwenyezi Mungu akwambia wadhkurullah kathira. Je, mkitoka kisha huko mtamtaja Mungu? Ikiwa humtaji msikitini, wewe kweli utaweza kwenda kumtaja dukani? Si urongo huo? Kisha hizi aya huzifasiri watakavyo wao, sio watakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika usulul fiqi kuna kaida yasema amri yoyote yani maamrisho yoyote yatakaokuja kwa tamko la kuamrisha, lakini amri ile ilitanguliwa na kukatazwa kabla yake, yani al-amru ba'da al-hadari ibaha. Hili ni kaida, kuamrishwa baada kuwa mwanzo likatazwa. Ina maana kuwa yafaa, si lazima. Mathalan, wewe babako akakwambia hakuna ruhusa kwenda kuoga pwani, sitaki kuona kwenda pwani, amekukataza. Baadaye akwambie bana, waweza kwenda sasa pwani. Hii kikaida ya usuli, si kwamba amekwambia lazima uende pwani, ni kwamba ukitaka nenda, usipotaka usende. Na dalili iko ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotukataza sisi kwamba tukihirimia hurimat alaykum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu kwenu nyinyi kwenda kuinda maadamu mumehirimia. Mtu akihirimia kwa hija au akihirimia kwa umra hafai kwenda kutafuta viwinjwa, hunting ni haramu kwa nasi ya Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha atuambia wa idha halaltum
fastadu. Yani mukisha kufanya tahalluli, sasa nendeni mukainde. Hakuna endao Maka akimaliza kutahalali huingia mwituni akaenda akatafuta wanyama. Ile ni amri, mbona watu hawafanyi? Lakini amri yenyewe imekuja baada ya kuwa kwanza ulifanya nini? Ulikatazwa. Ndio huku katika surati al-Jumu'a Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Akatukataza kufanya bai'i, akatulazimisha twende kusali, na ukawa ni hufai wewe kuuziana wakati kama ule, hufai kufanya kazi wakati kama ule, watakiwa ndio ukajishughulishe na swala. Sasa ndio akakwambia fa idha qudiyati sala, sasa swala imemalizika, fantashiru, mwaweza kutoka, sio lazima, sio kwamba hufai tena kukaa. Sijui mafahimi haya umeyatoa wapi, ya kuwa watu kimaliza kuswali bwana Mwenyezi Mungu ametuambia fa idha qudiyati salat fantashiru. Kwanza aya ni swala ya Ijumaa, pili haikuamrisha. Kama imeamrisha huku na kule watu wakimaliza, mbona hawaambiwe ndio wakainde? Au watafuta aya wazitakazo wao wakazifasiri watakavyo wao, nyingine hawazitaki? Hili ni makosa. Huku ni kuwakata watu na Mola wao. Zamani ilikuwa misikiti imependeza, watu wakimaliza huleta nyiradi, na kule kuleta nyiradi kwa sauti moja ni kumsaidia ule asosoma, asojua kusoma lakini ajua kwa kusikia. Leo angalie watoto wamehifadhi nyimbo ngapi kwa kuzisikia kila mahala. Lakini hebu waulizeni wa mtoto, hebu nisomee dua ya baada ya kuswali, Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam tabarakta rabbana fahiyina bisalam. Allahumma inni ala dhikrika wa shukurika wa husnu ibadatika. Kisha utafanya nini? Hajui. Lakini zamani watu walikusikia subhanallah, atasema subhanallah, hata hajui idadi, lakini atasema subhanallah mpaka imamu aseme alhamdulillah, na yeye atashika alhamdulillah, hata kama tazeta 10 ni 20 100 yeye atakuwa ni alhamdulillah mpaka msikie imamu Allahu akbar, na yeye Allahu akbar Allah. Mpaka imamu aseme la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku. Aiwa, aiwa, sasa kumekwisha mambo ya kuhesabiana hesabiana. Baada hapo aanze kuleta kwa pamoja astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Leo hakuna wajuao vitu kama hivi. Watu wamekatishwa na kumtaja Mola wao. Wakaambiwa ni kitu bid'a, ni kitu hakifai, ni kitu haramu. Hii ni makosa. Haramu ni haya manyimbo ya imbwao madukani, wala hakuna yazungumziao. Haramu ni hizi nyimbo zitiwao kwenye matatu, wala hakuna pia ukelele. Mwaka gani astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi huwa ni haramu? Hukwambia humshawishi anayeswali? Kwani hii swala imegawanywa nyakati? Adhuhuri hapa tumetangaza ni saa fulani, alochelewa kosa la wenye kuswali, kosa lake yeye. Kumewahi kuletwa uradi wakati watu ndio sasa kusimamishwa jamaa? Alasiri uswaliwa saa 10, yeye akichelewa kosa lake yeye, kosa letu sisi? Wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wakimaliza kuswali alfajiri huinuka kwa mbio watu wawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza ma balu lithnani, hebu nipende na mimi habari za watu wawili, mbona wakimaliza kuswali na waona kwa mbio? Wenzao wakaa kwenye mswala wakamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likatoka, wao wakimaliza kuswali wakimbia kwa mbio. Na ambaye Mtume swalla sallam atuambia mwenye kuswali alfajiri akakaa kwenye mswala wake akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka likatoka jua, huandikiwa umra na hija na umra tamateni tamateni. Ilotimia, haina shaka, haina mushkili. Masahaba wakawafuata wale jamaa wakamwambia jamani, ni mtume amewaulizia leo, mbona hawa ukimaliza kuswaliwa huandika uvio, hutoka kwa haraka, wakimbilia nini?
Wale jamaa wakajua maadamu mtume hili jambo halikumfurahisha, wate tukamueleze udhuru wetu. Mmoja akaja akamwambia ya Rasulullah, mimi hii nguo ninayoswalia mke wangu huyoisubiri hini, hakuna nguo nyingine nyumbani, hatumiliki nguo nyingine, yeye ana nguo moja, ya pili ni hini. Kwa hiyo mimi nikimaliza kuswali huwa nakimbilia haraka kabla wakati haujatoka ili napate mke wangu afanye nini? Aswalie. Angalia watu walivyoishi maisha ya taabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana, akamwambia mithluka yu'dharu, mfano wako wewe upewa udhuru. Kumbe wewe waacha kukaa kwenye mswala, mimi naona wakimbilia zako ni wale wao wapenda kutoka toka haraka misikitini. Kwanza umri wa sasa ukitoka mbio msikitini watu udhania ni wewe ndio uibao viatu vya watu. Stahiki udhaniwe. Hukuna lipi la haraka? Msikiti ukuchome wewe? Mtume akamwambia ikiwa hali yako ni hiyo, kumbe miskini ukimaliza kuswali haraka wakimkimbilia mke wako na yeye apate kuswali kwa wakati, basi wewe wapewa udhuru. Haya na wewe? Akamwambia ya Rasulullah, mimi nyumba yangu ina boma, jirani yangu ni Myahudi, na ule Myahudi kwenye boma lake kuna mtende, na ule mtende umelalia kwangu usiku, zile tende zaanguka zaangukia upande wangu. Kwa hiyo nikikaa hapa mpaka jua likitoka, wale watoto wangu wakiinuka huzikimbilia zile tende wakaenda wakizila, na si haki yao. Watoto wadogo asubuhi uinuka kukimbilia zile tende, na tende za jirani yake hawaendi kuangua, ni zile zilizoanguka. Mimi nakimbilia wasije wakala kitu si halali yao. Leo tuko tayari tuseme urongo, tuko tayari tunyang'anye, tuko tayari tudhulumu ili watoto wetu wasidale na njaa. Angalia watu hawa. Ya Rasulullah, mimi sikimbii uradi, mimi sikimbii dhikri, lakini nakimbilia watoto wangu wasile vitu vya shubha, watoto wangu wasile mali ambayo kwamba hayastahiki. Hebu mtoto ataandikiwa nini? Kitu tena kimeanguka. Lakini yuwafundisha watoto namna gani ifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ruba ash'atha akbara dhi timraini yarfa'u yadayhi ya rabu ya rabu ya rabu ya rabu akluhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Enda mtu mchafu mchafu, hana nguo, maskini, yuainua mikono ya rabbi ya rabbi, amelishwa na haramu, amevishwa na haramu, amesomeshwa na senti za haramu, amekulia kwa haramu, vipi atajibiwa dua mtu kama huyo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposikia kwa huyu yuondoka hapa, hakai kuleta uradi kwa ajili ya kwenda kuwaokoa watoto wake, akamwambia mithluka yudharu, wewe una udhuru gani ukimbiliao? Na la basa ingekuwa wewe watoka tu, bali wewe tatajara, watu wana ujeuri na kupinga na kukataza na kukereka atakaye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, udhkurullaha hatta yaqulu almunafiquna antum muraun, mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka wanafiki waseme angalia ujionesha. Tahadhari kumwona mtu ambeba tasbihi umwambie angalia ujionesha watu, kwamba kwa sababu mtume ashapiga bishara, anaitaja wewe taja mpaka mnafiki akwambie wewe ujionesha. Kwa hiyo yule anayependa kuambia watu nyima wataja taja, basi mkitaja Mwenyezi Mungu mpaka muoneshe watu mubebe tasbihi waziwazi, nyinyi muraona. Kama alikuwa mba kuambia ungewaambia wale watembea na maspika wakisikiliza miziki, hawa kukeri wewe. Wewe mziki haukukeri, wewe ulikukeralo ni neno la Mungu. Abebao tasbihi hawezi kutaja mabaya, ni swala ya mtume, ni istighfari, ni dhikri, ni Bwana mmoja asema miskini ibn Sufi, namsikitikia kijana cha Sufi.
Kazini dhikri, nyumbani dhikri, barabarani dhikri. Ana wakati gani wa kupumba? Lakini mwenyewe ana raha. Wewe wamwonea dhiki, yeye ana raha. Afurahia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah ala. Si watu wa Mombasa wapenda kusema ala, kumbe ni hivyo. Basi Mwenyezi Mungu ala, ndio hivyo basi. Bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Wewe atakamwe wako tulie, shikamana na dhikri. Wewe atakausiwe na hamu, shikamana na dhikri. Wewe utakaoondosha ya ghamu, shikamana na dhikri. Wewe hushikamani na dhikri na shikamanao andakamwambia bid'a. Wewe mwenyewe bid'a. Tunatakiwa tukithirishe dhikri. Tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mahala, kila wakati. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ametuwekea ukikaa kikao chochote, ukiinuka usemeje subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kusema neno kama hili katika kikao chochote, kama alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu, hii dhikri aloileta huthibitisha ile dhikri ikapandishwa. Kama ilikuwa akileta mazungumzo ya sostahiki, huwa ni maghfiratan lahu. Ona? Wewe ukikaa dhikri, ukiondoka, hata katika maskani ya kawaida, yatakiwa ukiondoka dhikri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba mmoja wenu akiwa akienda kuweka ubavu wake kwenye kitanda, asemeje? Bismika Allahumma wala'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'ahu. Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibaduka salihun. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayk wa fawwaltu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Mtume SAW katika hadithi hii atuambia fa imita, yani wewe ukazungumza maneno kama haya, dua kama hili. Hadithi iko kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Fa imita mita ala alfitra, ukifa utakufa katika fitra ya Islam. Maneno, yani wewe utakiwa ukiinuka alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, ukilala waileta dua. Leo dua zimekuwa zapigwa vita. Addu'a silahul mu'min. Dhikri ndio inamfukuza shetani. Liangalia sisi tumewekewa siku, tukiona mwezi Ramadhani huambiwa mashetani hufungwa. Idi shetani hufunguliwa. Lakini umeambiwa ukionekana mwezi wa 4 walitukmilul iddata walitukabbiru Allah. Takbir, takbir. Nini? Tulete dhikri ule shetani ngas kile Eid asitujie. Leo siku ya Eid hakuna anapiga utakbiri. Naenda msikitini tukinya. Wewe siku ile maana umeambiwa ushughulike na takbiri, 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 ili shetani siku ile ana hasira watafuta watu. Lakini wewe uko pale msikitini hupanga leo leta house atakufa mtu leo. Eh? Sababu hukuwa mtu wa takbiri wewe. Lengo kuwekewa ujishughulishe na takbiri. Maana umfukuza shetani. Maana umkimbiza shetani. Lakini wewe takbiri kwako haifai. Kwa hiyo tuwafundisheni vijana, zijana wetu, tuwashughulishe na dhikri. Na ikiwa hutaki, basi usiwe mwenye kukataza. Haiwezi kabadilika ikawa dhikri ni kitu cha haramu kabisa kabisa, sababu kama aya tulioileta leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waja aliowasifu rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kitu cha kwanza ni dhikri, swala ni baadaye, mwanzo dhikri. Hapa wanazuoni watuambia dhikrillah makusudiwa ni la ilaha illallah.
Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu kulisema neno kama ili la ilaha illallah. Wewe umesema, wala mtu asikwambie bwana sema sema ashhadu an la ilaha illallah. Wewe kwani mikafiri? Tumeambiwa jadidu, fanyeni upya imani. Mtume hadithi amewaelezea masahaba, wewe itakuwa imani yako bora kushinda masahaba. Qalu kaifa nujaddidu imanana imanana ya Rasulullah, vipi tutajadidisha? Qala qulu, au riwaya nyingine, akthiru min qawli la ilaha illallah. Kwa hiyo la ilaha illallah ina siri kubwa sana, tunatakiwa tushikamane nayo. Nguzo ya kwanza ashhadu an la ilaha illallah, na nguzo ya pili wa anna muhammadan rasulullah. Ashuhudilie katika nguzo za Uislamu, baada kuwa amekubali la ilaha illallah, lazima la ilaha illallah haifsihi peke yake kukutia wewe katika Uislamu, ni lazima na ukiri kwamba anna muhammadan rasulullah. Ndio hata kuna bwana mmoja alinipa tanbihi akanambia, ukimsilimisha mtu, kuna wengine wao hukubali Muhammad ni rasulullah, lakini hawakubali kwamba ni kwa watu wote. La, akubali ni kwa watu fulani. Mimi najua kwamba kuna watu wankulia Isawiyina. Hawa Isawiyina wanajinasibisha na Nabii Allah Isa, wao wanajua Muhammad ni rasulun ila al-Arab, ni mtume kwa Waarabu tu, si kwa wengine. Kadhalika akanambia, usikubali tu, usitosheke ukishakumwambia nimekubali. Na nasema kwa moyo, nimekubali kwa moyo wangu na kubaini kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliotumilizwa kwa watu wote, na kuwa Isa si mtoto wa Mungu. Kuna watu wakubali Muhammad, ukimwambia Muhammad Rasulullah, eh, lakini Isa ni mwana wa Mungu. La ilaha illallah, yawa tena bado wewe hapo. Kwa hiyo mwanzo mpaka umkanushe ile itikadi anayoitikadi. Kuna watu wakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni Allah, lakini na Isa ni mtoto wa Allah. Naona? Kumbe kuna kazi katika kusilimishana, anaweza kusilimisha mtu baada ukambakisha mtu kwenye ukafiri pale pale. Kwa hiyo lazima mwanzo uzitenge. Mwambie bwana, nimekubali kuwa hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah. Hana mke, hana mwana, hana mtoto, hana mshirika mwingine yoyote. Akisha kusema hapo khalas. Lakini kumbe aweza kusema namkubali Allah. Ukitoka keti naye, vipi Allah? Allah lazima tumkubali kwa sababu mtoto wake ametuambia, mtoto wake ni upi? Si Yesu ni mtoto wake? Sasa wewe umemtia mtu katika Uislamu baada ya kukumbe kwenye ukafiri. Kwa hiyo wewe usiwe mkali mtu atakapokuambia bwana, hebu akasimama siku hiyo khatibu akamwambia, qulu jami'an ashhadu an la ilaha illa Allah. Bwana, mbona tusilimisha tena huyu upia? Usilimishwi, hujajidishwa imani yako. Tumesema kama simu kuifanyia update ile software. Ni ile ile software tu waifanyia tena upia. Na imani yako yataka kufanyiwa upia. Wala hili si bina, wala hili si labida. Hili limesihi kwa nasi ya hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna Muhammadan, Mwenyezi Mungu hakubali kushirikishwa ila kwenye shahada. Ataka ushirikishe kwamba uwezi kusema shahada ukamtaja yeye peke yake bila kumshuhudia ya Muhammad. Lau mtu akasema mimi bwana, mimi najua Mungu hafai kushirikishwa, kwa hiyo mimi sitaki mambo ya nataka shahada la ilaha illallah peke yake. Nakwambia bado huyo wa Muislam. Shirika hii ya kutamka hapa Mungu haikubali. Ya kuwa Muhammad ni mjumbe wake, si kuwa Muhammad ni Mungu, Muhammad ni mjumbe wake. Shirika hii ya kuwa Muhammad ni mjumbe, Mwenyezi Mungu ndio alotuamrisha. La wewe ukakubali kwa kusema tu ashhadu an la ilaha illallah, nena mara 1000. Bado. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Lazima useme ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nakumbuka kisa cha sahaba mtukufu Habib bin Zaid. Habib bin Zaid huyu ni kijana mdogo, barobaro mdogo sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
aliandika barua akataka kuzipeleka kwa wafalume tofauti tofauti. Mmoja katika watakao kuandikiwa barua ikawa ni Musailama tulkadhab. Musailama atoka sehemu za Yamama. Na huu Musailama alidai utumi. Alisema mimi ni mtumi. Asema Muhammad ni rasulu al-Hijaz. Yani ni mtume wa Maka na Madina. Na mimi ni rasulu ya mama. Kwa hiyo akamwandikia mtume sallallahu alaihi wasallam barua min Musailama rasulu ya mama ila Muhammad rasulu al-Hijaz. Yatoka kwa Musailama mtume wa sehemu za Yamama kama huku kuambiwa jimbo la pwani na jimbo la bara. Jamani ni haya mambo yako kitambo ya huyu mba kwetu, hata kama ni mbaya mba kwetu hata kama ni mbaya, angawa mbaya lakini ni wako, au sio? Haya yako kitambo. Huyu aliaminiwa na walomuamini akaulizwa, sasa we wamuamini kwa nini? Akanena afadhali mrongo wa kwetu kuliko mkweli wa kwenu. Ona na andro yaliyoko ulimwengu wa sasa, madamu huyu atoka sehemu za Nyanza, hata kama ni muovu tutasimama na yeye. Na ndio matatizo tunayo Kenya. Kijepa mtu wa pwani, wa pwani wote tutafanya maandamano asifutwe. Jamani ni amefanya makosa asifutwe, lakini ni mpwani mwendani wetu. Sasa mpwani wajifanye makosa tu. Mejepa wa Nyanza akifutwa, wa Nyanza wote watoke. Ndio hata waingie Kijepa. Ndio yuzi kuna mmoja anambia ustadhi, umesikia habari ya leo? Kaambia sikusikia. Akanena kuna skuli nazo zimeshikwa. Wamejepa mitihani. Kamwambia hii ni kile kiswa min albabi lal mihrabi. Hao wanda kujepa kuandia skuli wakiwa mawaziri, si ndo kazi wao hiyo? Kazi endelee. Sasa tumejepa kuandia skuli. Tajepana kazini lazima tajepa. Na zamani ilikuwa wizi ni aibu, lakini siku hizi Kenya imekuwa wizi ndio sifa. Zamani ilikuwa mtu mimi sikumbuki katika, yani nakumbuka wakati wa Kinyata mimi, lakini sikumbuku sikusikia hata siku moja kwenye habari tu fulani mejepa. Hata wakati wa Moyo ilikuwa usikii mtu mejepa, lakini sasa salala wewe asubuhi ukiinuka ile heading tena usipokuwa na haya hutia na kwenye magazeti na kwenye habari, si munyamae. Sasa ikiwa serikali mawaziri ndio wajepao, hao wananchi wako hii, ikiwa wewe utajepewa na mawaziri hawa na walala hoisi, maana kwamba ndio watakumaliza kabisa. Alhasil haya masala ya kumnusuru muovu madamu ni wako yako kitambo, tusione ni mapia haya. Lakini haki haiendi namna hiyo, haki haiangaliwi huyu ni wako, haki huangaliwa hini ni haki. Wewe angalia haki iko wapi, kisha usimame na haki. Usiangalie huyu nani mimi nitasimama na yeye hata kama hako na haki, la haitakiwi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia wa qul jaa al-haqu kulipijanwa. Siku zote haki ikia zahaka al-batil. Automatic haki ikia. Waswahili kwambia ukweli ukidhihiri urongo. Hii ni tafsiri ya Qur'ani. Jaa al-haqu, hakuna vita, zahaka al-batil. Haki ilipokuja batil iliondoka. Sababu innal batila kana, siku zote batili ikipatikana haki hufifia. Sasa huyu Habib bin Zaid fungu lake likawa ni kuandikiwa barua apelekewe Musailama. Musailama mkorofi. Waarabu walikuwa wana kawaida kitu kimoja, tumwa hauawi. Wewe ukae na barua imenitukana mwanzo mpaka mwisho, kumbavu, jinga, mshenzi, nini, mimi nitaisoma, lakini mimi nilokuwa na barua usinifanye lolote. Huna haki. Ndio mikataba yao. Manake watu wangeogopa kubeba barua za watu. Habib bin Zaid. Masahaba alikuwa haogopi barua za mtume, hata kama utauawa ni sharaf. Yaani mtume masahaba wote akutauwe wewe. Sharaf wewe mtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeo sunna zake watu wamekuwa hawazitaki. Wallahi lau wajua faida yewe kwa wanasibishwa na sunna za mtumi, watu hawataki kuweka ndevu, watu hawataki kuvaa mavazi ya mtumi sallallahu alaihi wasallam.
wataka kuvaa vazi tena una raha, akambia do vile vile nyee pia ukate, akambia eh angalia kama baoloteli haya utakuwa na yeye huko kiyama. Kad alima kullu unasin mashrabahu, kila mmoja atayua ndia ya mai yangu ni haya. Eh sulikifananishwa na yeye haya na yeye unaenda na yeye. Habib bin Zaid akaitukua ile barua mpaka kwa Musailama. Musailama akaifungua ile barua akiangalia, min Muhammad Rasulullah ila Musailama al-Kadhdhab. He? Sio kadhib, si Musailama kadhib, al-Kadhdhab jirongo. Musailama jirongo. Ha! Yani mimi. Amma ba'du fa innal arda lillah yarithuha min ibadihi as-salihin. Manake Musailama alimwambia tugawanyane hii ardhi, wewe shika sehemu hilo na mimi shike sehemu, yani nipe mkate nusu. Ha? Nipe mkate nusu. Mimi nakwambia wallahi wasokuwa waislamu wasoma tarehe sira ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaigiza katika nyanja za siasa, wakaigiza katika nyanja tofauti tofauti, lakini sisi waislamu hatatuangalie. Wasokuwa waislamu wasoma sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara, vipi alifaulu wakaitumia, sisi waislamu hatatuna habari. Sisi tena tutakupekua mchina kwa nini akafaulu, ukienda ukimpekua utaona system yao, watumia system likitumika wakati wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mpekua mchina, mtume akupekulia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musailama, mtume sallallahu alaihi wasallam kumfahamisha, ardhi si yangu, hatuna mambo kuganyana, ardhi ya Mungu, humrithisha mtakaye katika waja wake, wala aqibatu lilmuttaqina. Musailama fastaghadha ghaidhan, hasira zikampanda, wapi alioleta barua hini, mwete hapa. Habib bin Zaid ni kijana mdogo, akamwambia atashhadu an la ilaha illallah. Habib bin Zaid akamwambia naam, ashhadu an la ilaha illallah. Atashhadu anni rasulullah, mwanzo akamuuliza atashhadu anna muhammadar rasulullah, akamwambia naam, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Akamwambia wa atashhadu anni rasulullah rasulul yamama. Sikiza jawabu, amwambia inna fi udhunaya samamun amma taqulu. Ha? Sisiki. Wasema nini? Ha, husikii wewe sasa hivi nimekuuliza masuala mawili umejibu, na kuuliza la tatu inna fi udhunaya samamun amma taqulu. Husikii? Amwambia sisikii. Kata sikio, katwa sikio. Si halisikii? Kaulizwa tena, atashhadu an la ilaha illallah? Asema ashhadu an la ilaha illallah. Atashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Atashhadu anni anna Musailama Rasulullah Rasulul Yamama, amwambia inna fi udhunayya samamun amma taqulu. We bwana Habib bin Zaid, nyinyi si ndio ile teremshwa aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, si ungemdanganya kisha ukarudi zako? La la la, asli mimi naona ladha kuadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asli mimi naona ladha. Ndio nakumbuka safari moja, leo khatibu alipoelezea habari ya swala kuwa 50, mwe aliuliza kwa nini mtume asiombe kukhafifishiwa mpaka ambie Nabii Allah Musa. Mtume aliona ni far, mtume yaliona ni kidogo, mtume aliona ni kidogo, kwa ile raha hiyo ni raha kwenda kuonana na Mungu. 50 mara 50 kuona bila wewe mwanamke wampenda kwambie halo dia, una nafasi? Ah, si wala sina kazi. Ukirudi nyumbani akupige tena, dia uko free? Ah, niko free, sina kazi. Hata kama alikuwa anataka kula nini, waona raha kuonana naye. Kwa hiyo mtume hakuweza, kwa sababu yeye asli yeye mtume aona ni kidogo mara 50. Wewe kuonana na mpenda mara 50 ni kidogo sana, yani 50 kidogo sana. Yeye alikuwa anataka ambiwe 1000 kwenda yuu, ndio asitake kuhafifishiwa. Kwa hiyo huyu alikiona ladha ile adhabu. Ndio pale Bilal alipokuwa akiadhibiwa akisema ahadun ahad ahadun ahad, ladha la wale wastajabu, huyu si tumwadhibu hali badali yumsabihi Mwenyezi Mungu yasema ahadun ladha. Alipoulizwa Bilal kwa nini wanakisema ahad, akanena niliona ladha ya ahad,
ile ladha ya ahadi ilinisahuzisha kila kitu. Leo watu wakaa kutazama mipira, akimaliza kumbe nakaa vibaya, hana habari. Lakini ukimwambia mtu alikuwa kwa akisoma Qur'ani mpaka akaji jamaa munzidi bwana nyinyi nani do mtu ankate acha asoma Qur'ani ni sawa mpaka akiinuka kumbe sijui jipu limpasuka limtoka damu hata hajui sijui ni jamaa munzidi msumari umemdunga hata yakwambiao amekaa kuangalia mpira akiinuka hawezi nini subiri bwana mguu kufa ganzi bwana. Kwani wewe hujui kama mguu afaga? Habari hana, akili yote kwa kule. Wajua kitu kinachoathirika ni moyo. Moyo ukiufungamanisha na kitu, wallahi huwezi kuhisi. Nakumbuka safari moja tumeenda na rafiki yangu kuumika, tulipokuwa Arabuni twasoma. Zijembe cha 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 ye kama habari sio. Mwenye ameshika tasbihi kama sie. Yule jamaa amwambia, "Wewe mwili wako umeupiga sindano, umeupiga spray ya ganzi?" Akamwambia, "La, moyo wangu hauko na wewe. Kama moyo wangu niliweka na wewe, ningekuwa nasikia ule utungu, lakini mimi siko, mimi nimeghibu." Kwa hiyo huyo Habib bin Zaid yuakatwa shikio, lakini yeye aona ladha. Kwa ajili gani? Kila kitaiwa neno la Mtume swalla Allahu alayhi wasallam namsahuzisha utungu. Basi Habib bin Zaid akakatwa kiungo kimoja baada moja, kimoja kila akiulizwa sema inna fi udhunayya samamun amma taqulu. Tatizo liko katika ukweli wa kupenda na ukweli wa kutopenda. Ukipenda kwa dhati huwezi kuhisi adhabu, na ikiwa hupendi kwa dhati utahisi adhabu. Ukipenda kwa dhati utahisi ladha, usipopenda kwa dhati hutohisi ladha. Watu henda kwa miguu hapa mpaka Chomoroni, sisi ndo mbali huko. Chomoroni ndo mbali au kuna Mbeya tena huko? Na kilo ina Mshomoro ile ukilisikia tu. Hoko, henda habari hana, henda kumfuatia mpenzi. Leo shangaa mtu ukiambiwa kutoka Maka mpaka Madina kwa miguu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kwenda kuswali tu rakaa mbili. Sababu wewe hujafikiria yani hujafika hali alofikia ule mwenzako. Waambiwa siku zote usimlaumu wapendao mpaka wewe ile mbavu alonazo yeye ndio alonazo wewe. Ile hisi atakayokuhisi yeye katika kupenda ikikufikia wewe, kisha hapo ndoweza kumlaumu. Lakini wewe hujui wahisi nini yeye mapenzi ya ule mpendao, kwa hiyo usimlaumu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.